Habari za asubuhi. Salama. Kwa majina mimi naitwa ndugu Ayubu Michel Singoe, ni afisa mradi ufugaji wa samaki katika shirika la SUZED Tanzania. Karibuni hapa katika kituo chetu cha kuzalishia vifaranga vya samaki katika kijiji cha Ndungwe, wilaya ya Mtwara vijijini. Tuko hapa kwa ajili ya safari ya mafunzo ambayo imewezeshwa na shirika la WWF kwa ushirikiano wa wadau SUZED Tanzania. Tumepata wageni kutoka Tunduru ambao wamekuja kujifunza swala la ufugaji wa samaki, na hapa kama mnavyoona kila mwenyeji wetu ameshika chakula cha kulishia samaki na vifaranga katika bwawa hili ambalo tuko hapa. Karibuni kwa ajili ya kujifunza. Kwa tunashukuru sana shirika la WWF pamoja na ushirikiano wa wadau wa SUZED Tanzania kutuwezesha kufanikisha shughuli ya leo ya mafunzo ya wakulima wetu kutoka Tunduru. Sasa tupo tayari kwa ajili ya kuanza kulisha samaki. Kwa karibuni, kila mtu achukue chakula cha samaki, alishe samaki wetu. Turushi sasa. Kwa hapa tumeanza kulisha samaki wetu, baada ya muda wataanza kuonekana. Ukiona chakula wataanza kuja juu. Hii ni sehemu ambayo tunajifunzia ufugaji wa samaki, uzalishaji wa vifaranga. Lakini cha msingi, sisi miradi ambayo tunaisimamia watu wa SUZED, tunafuga samaki kando kando ya bahari. Kama unavyoona ni mabwawa ya asili, samaki aina ya mwatiko. Lakini kulingana na changamoto ya upatikanaji wa vifaranga kwa wingi, tumeweza kuwazalisha sato aina ya Orochromis mozambicus ambao wanaweza kuvumilia chumvi kwa kiasi kikubwa. Kwa tunawazalisha kwenye haya mabwawa, alafu tunawabadilisha taratibu. Maana hapa tunaweza kupata maji ya chumvi ya baharini na maji ya baridi kutoka katika chemchemi ya mtu hapo. Kwa hiyo tunawabadilisha kwa muda vifaranga vinavyozaliwa hapa. Baada ya miezi miwili mitatu tunaanza kuwasambazia wakulima wetu katika mabwawa ya asili. Kwa hiyo karibuni sana tujifunze swala la ufugaji wa samaki hapa Ndungwe. Asante sana.